Karibuni katika kipindi chetu cha leo katika somo letu la Kiswahili ambapo tunataka kuangalia sarufi. Na katika sarufi tunataka kujifunza kuhusu aina za maneno. Aina ya kwanza ya maneno ambayo tunataka kujifunza katika somo hili au kipindi hiki ni nomino. Tunapoongelea nomino, kwanza lazima tufahamu nomino ni nini. Nomino ni neno linalotaja jina la kitu, mtu au mahali. Nomino ni neno linalotaja jina la kitu, mtu au mahali. Tunapozungumzia kitu, tunaweza kuzungumzia kama kiti, tunaweza kuzungumzia kitu kama meza, rula au hata kalamu. Hivyo vyote ni vitu. Pia nomino, kumbuka tumesema tunaweza kuzungumzia kuhusu mtu ama jina linalotaja kuhusu mtu. Mtu tunaweza kutaja majina, kwa mfano Sara, Mary, Gideon. Haya yote ni majina ya watu. Pia tumesema nomino inaweza kutaja jina la mahali. Tunapoangalia mahali, tunaweza sema mahali, kwa mfano tuko na Mombasa, tuko na Nairobi, tuko na Eldoret na kadhalika. Kwa hivyo basi lazima tufahamu kwamba nomino ni neno ambalo linaweza kutaja jina la kitu, mtu au mahali. Kwa mifano zaidi tumesema kuna mwanafunzi, gari, mwalimu, Susan, Mombasa, Nairobi na kiti. Hii yote ni mifano ya nomino. Pia tunaweza kutumia nomino hizi zetu tukaweza kutunga sentensi. Tunaweza kutumia nomino hizi tukatunga sentensi. Kwa mfano ama mifano ya nomino katika sentensi, tunasema wanafunzi walisoma kwa sauti. Wanafunzi walisoma kwa sauti, na hivyo basi nomino itakuwa ni wanafunzi. Sentensi ya pili, daktari alimtibu vizuri. Daktari alimtibu vizuri, nomino yetu itakuwa ni daktari. Sentensi ya tatu itakuwa ni Sharon alituzwa kwa kuwatunza wanyama. Kwa hivyo hapa nomino yetu itakuwa ni Sharon. Sharon, kumbuka ni jina la mtu. Sentensi ya nne ni meza yetu ni nzuri. Meza yetu ni nzuri. Tumesema meza ni jina la nini? Kitu. Kwa hivyo nomino yetu itakuwa ni meza. Na sentensi ya tano, darasa letu ni safi. Kwa hivyo nomino yetu itakuwa ni darasa. Kumbuka darasa tumesema ni mahali ambapo wanafunzi hufanya nini? Kusomea. Kufikia hapo basi, tutaenda kufanya zoezi letu. Na katika zoezi tutatunga sentensi tano tukitumia nomino ambazo tumeweza kuzisoma ama tumeweza kujifunza katika kipindi hiki. Basi tutamalisha somo letu la leo na tukutane somo lijalo. Kwa herini.